vyote anashambua, anakula zile zimeruhusiwa na Mungu tukule, sio kila kitu. Mtu ambaye hana tamaa, na mtu ambaye amefaulu kukaa na dada mmoja. So hizo qualifications zimeandikwa kwa sababu mtu ambaye hana hizo vitu inaonyeshana ya kwamba ameshindwa kudhibiti mwili wake. Kwa sababu ile mwili tuliumbwa naye inataka kwa wanawake wengi. So kama ya bishop inataka asipewe hiyo kazi, maana atatuharibia watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ya binadamu inataka pesa nyingi, bora zifike tu hata kama zimepitia wapi. Kwa hivyo askofu lazima aonekane ni mtu ambaye hana tamaa ya pesa mbaya. Na hizo qualifications zote zimeandikwa kwenye kitabu, na Biblia imesema Stephen ya kwamba atakaye kazi ya askofu anataka kazi njema. Katika Biblia mzima kazi ile imeitwa njema tu ya askofu peke yake. Hizi kazi zingine si mzuri, especially a prophet. Si kazi mzuri vile, unaweza kuua kabla siku zako zifike. Lakini ya bishop ndio inaitwa atakaye kazi ya askofu anataka kazi njema. Kwa hivyo ndio unaona sio askofu wengi wamebaba, kwa sababu hiyo kazi ni nzuri sana. Karibu askofu wote ni wanono, hata huyo kimwangalia si ate mwembaba vile. Hata mimi mnaona kweli nimeshindwa. Hili kazi njema. Kwa hivyo umeingia kwa kazi njema, na tunajua kwamba within the next 1 hour tutakuwa tunakuweka mafuta uwe unafanya hiyo kazi. Sasa ningependa kusoma maneno ya kutuongoza kwenye kumteua kwenye Matendo ya Mitume sura 20 kuanzia verse 28. Tunataka tuone Paulo alisema nini kuhusu askofu ambaye anaenda kuashiwa kazi. What did he say? Na tunashukuru Bwana. Na kwa sababu sasa tunaenda kupata mafuta bili nyumbani, Stephen usimwage mafuta ya Vanessa. Sasa ni mke wako, lakini tena ni mtumishi wa Mungu. Vanessa na wewe ujue uko na mafuta, lakini Stephen bado ni bwana yako. Kwa hivyo mkifika nyumbani usibadilike. Ukamwambia akupikie. Hapa Kenya tupikiwe na wanaume. Sidio? Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanaweza kupata mafuta wasikie hii kazi ya nyumbani imewachosha. Wanataka kazi ya huduma, kusaidia wanadamu. Kwa hivyo wakifika nyumbani wawe wanaume. Na hiyo inaweza kuleta shida ya ndoa. Na kwa hivyo Stephen tunakutakia mema, mafuta mawili kwa nyumba, na uhakikishe imependana. Na ukisikia Mungu usikilize hata mke wako, maana anasikia. Na kwa sababu mnasikia Mungu nyinyi wawili, lazima msikizane, hizo sauti ziwe moja. Ndio kazi ya Mungu ifanyike rahisi. Na tukifika nyumbani tunatoa hizi nguo za waheshimiwa ya kanisani. Tunafaa t-shirt, ndio mama kuulize sadaka zilikuwa ngapi. Huyo mama niliona mkisheka na wewe ulikuwa unamwambia nini. Hizo vitu ukikosa, ukifika nyumbani ukiwa bishop utaharibu ndoa. Lazima ufike nyumbani ukiwa mwanaume, ndio sasa ulisike maswali. Mama ukifika nyumbani lazima utoe hizi nguo zetu za heshima. Usifike nyumbani uanze maombi. Ukitaka ugali ife vizuri ni kuiangalia, sio kuiombea. Maana ukipika ugali na unasema sasa hiyo ugali itatuharibu. Lazima ukifika nyumbani unakuwa mama mzuri, unaangalia nyumba yako inaenda namna gani, ndio ministry isiharibike. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapata mtu ambaye anatumikia Mungu halafu anafanya vituko, ministry inapigwa na watu wa dunia. Everybody fights the ministry. Mhubiri mmoja anafanya maneno, wengine watu wanapigwa pamoja. Hata Kenya leo tunafanya kudhibiti makanisa, kufanya self regulation. Na si kwamba ni wahubiri wote walifanya makosa, ni wahubiri watatu walifanya vituko. Sasa tunakuwa lazima zote tuingiane, tukae chini tuulizane tutafanya church regulation namna gani. Na kwa hivyo tunakuinua Stephen, usifanye jambo lolote litalete giza kanisani. So wacheni tuombe, tusome mahali Matendo ya Mitume 20 verse 28. Father, in Jesus' name we want to thank you for the opportunity to bring your word to your people, to
speak to them about ministry, about the work of God. And then after that to dedicate and consecrate my brother to become a bishop and our sister to become a reverend. Naomba ya kwamba Bwana utakuwa pamoja na sisi, utuongoze kuanzia sasa mpaka wakati tutaketi chini. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Inaanza na kusemaje hiyo scripture nimesema, jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Tunaona mstari wa kwanza, na mimi ninaenda kuongea habari ya kuwa mtumishi mzuri. Number 1 ni kwamba ile kanisa tunaangalia sio sisi tulinunua, hata kama tumeteseka sana ndio liwe. Lilinunuliwa na Kristo mwenyewe na damu yake. Unajua ukiwa mchungaji kama mimi, unaweza kuteseka sana ukifanya crusade, ukijifunga kula chakula ndio iwe kanisa, mpaka kanisa likisimama unaona ni lako. Hii kanisa lilinunuliwa na damu, halikununuliwa na mateso, lilinunuliwa na damu. Na nyinyi mnajua damu haiwezi kutoka kwa mwili mpaka kuwe na ataki kubwa. Kwa hivyo damu ya Yesu ndiyo itoke, ni misumari aliwekwa ya inchi 6 kwa mikono na miguu. Na kwa hivyo alinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hivyo jitunzeni nafsi zenu. Ujiangalie Stephen, ujiangalie Vanessa, ujiangalie. Tunza nafsi yako. Nafsi ni mafikira. Nafsi ndio soul. The soul has the thoughts, the soul has the emotions, the feelings, the intellect, the imagination. Hizo zote ziko kwa soul. Na Biblia inasema hiyo soul itunzwe tusiharibu kanisa ambalo Yesu alinunua na damu yake mwenyewe. Na Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu amewafanya waangalizi ndani yake. Kwa hiyo hii kazi haipeanwi na mtu. Mimi sija kuja kumpea kazi. Kwanza alipewa na Roho Mtakatifu, mimi nakuja tu kudhibitisha. Alipewa kazi na Roho Mtakatifu niweze kuikamilisha na kuitambua hapa duniani ya kwamba walipewa. Na Biblia inasema tupate kulilisha kundi lake Mungu. Kazi ya pastor ni kulisha washirika. Washirika walio na jaa Stephen ni wabaya sana. Maana wanaweza kukula takataka zote ziko Nairobi hii. Na ile kitu imefanya washirika wengi wanaona kama hakuna Mungu, hawasaidiki, wako na maswali mengi, ndoa zao ziko na matatizo, kazi zao zimeharibika, biashara zimeharibika. Mostly ni kukula wrong food. Kwa sababu kuna chakula nyingi iko kwa internet. Na hii karibu watu hao wote wanajua social media ni nini, wanajua bundles ni nini, wanajua nini, wanajua vitu vyote vinaenda kwa media. Na huko kuna chakula. Wakisha kula chakula iko na poison, lazima uone poison kwa biashara. Wakikula chakula iko na poison, lazima uone poison katika ndoa zao zikivunjika. Na ndipo sasa unaona tuko na shida nyingi kwa kanisa kuliko zamani. Zamani unajua hatukuwa na simu. Ukitaka kupiga simu tulikuwa tunaenda kwa call box. Unapanga line na wananchi wale wengine na unapepa mashilingi. Ikikwisha ndio hiyo. Leo kila mtu ako na simu. Hata saa hii kila mmoja hapa ako na simu. Sasa hiyo simu nayo inakuunganisha na dunia, haikuunganishi na mbinguni. Ndio unaona Wakristo wengi ni world Christian. Ni kuunganishwa na dunia na simu zao. Na wengine wako na nyingi kuliko moja. Ndio washike dunia vizuri pande zote. Dunia inakuwa na pande nne, ndio Biblia inasema. Sasa kwa sababu ya Wakristo kuunganishwa na dunia, wameharibika. Na wale wadogo kuliko sisi ndio wameharibika kuliko sisi. Wameunganishwa na dunia. Zamani haungejua dunia inaendaje. Zamani hata mtu alikuwa anaambiwa fulani wenu alikufa miaka 5 imepita. Alikufa. Miaka 5 haujafikiwa na story. Leo mtu akigojeka unaiona. Ameongeza oxygen, unaona. Dunia sasa watu wameharibika. Ndoa zimeharibika. Unajua sasa zamani mtu alikuwa anaona wanawake warembo wa area kwao tu. Kwa sababu sasa hata means of transport ni pesa nyingi, hauwezi kwenda, watu walikuwa naenda miguu. Leo unaweza kuona mwanamke wa South America na akwambia hello dear, you are cute. South America. Ndio sasa unaona ndoa zimeharibika, zinayumba, watu hawana stability. Na kwa hivyo tunashunga watu wamekula poison. Tunashunga, kukula sio kukula na mdomo, ni kukula spiritually. Poisoned food.
Watu wamekula chakula ambacho kimeshanganywa vibaya. Wengine wamekula chakula ambaye mwanadamu hatakikani akule. Hiyo ni ya nguruwe na maumbwa na vitu vingine na wanyama. Ndio unasikia mtu mwingine akisema mimi nilisikia tu nimeingiwa na kitu nikasikia kuua mtu. Ni chakula amekula za wanyama. Sasa anasikia kama simba. Unajua simba ikiona mtu inasikia kuua mtu. Sasa naye mwanadamu akikula chakula ya simba, what will happen? Yeah, he will kill us. Amen. Sasa kumeharibika. Na sasa chakula ya kiroho haikuliwi na mdomo, inakuliwa na kusikiliza na masikio na kuona na macho. Kwa hivyo chakula chote umekula kibaya ama kizuri, ulitumia macho ama ulitumia masikio. Na baada ya kusikia, sasa hata nikikuja kukuhubiria umeshiba. Hauwezi kushika chakula kizuri. Mtu akikula kidheri kwake, kidheri kimeshanganywa na magreens, ukule vizuri sahani mzima ama mbili. Alafu ukuje hapa nikupatie chapati. Utapenda? Sasa hiyo tu chapati ni tuzuri lakini nimeshiba. Nilikuwa nimekula kidheri kwangu. Sasa ndio unaona wakati tunahubiri kanisani, watu wengine hawana interest maana wameshashiba social media. Wameangalia hizo vitu usiku mzima. Wameangalia sinema. Sasa wakikompare Harrison na Tom Cruise. Naona mtu akiuliza kwani nitamaliza kuhubiri nini? Ameshiba vitu vingine ambazo si chakula. Na hizo sinema zote ni uongo. Hakuna sinema ya kweli. Sinema ya kweli haikuangi attractive. Sinema ya uongo ndio iko attractive. Unaona jamaa ameruka kutoka hapa, ameruka mpaka pale juu. Unasema umeona? Rudisha nyuma tuone. Inarudishwa tena. Sasa huyo mtu ndiye anakuja hapa kusema haleluya napokea. Hakuna kitu anaweza kupokea. Ameshiba. Hiyo ndio watu sasa tunaenda kuhubiria. Ndio mahubiri ya sasa imekuwa magumu kuliko mahubiri ya mbeleni. Lakini Biblia inasema bado watu wako na njaa, tuwalishe. We must feed them. Na chakula ni neno. Leo makanisa mengi ni stories zinapeana, hadithi. Na hadithi si chakula, hadithi ni information. Na kwa hivyo mhubiri akipeana tu hadithi, watu wanacheka, wanarukaruka, wanafanya concert kwa kanisa, wanaenda nyumbani wakiwa wamefurahi, wanafikiria wameshiba, lakini wakifika kwa nyumba wanafungulia simu. Maana njaa ni kali. Na wakati wameenda kanisani hawakupewa chakula, walipewa entertainment. Neno la Bwana ndio chakula. Hakuna chakula kingine cha kiroho. Chakula ni neno la Bwana. Haleluya. Nao neno la Bwana linaenda likipoteza watu wakiona kama ni old fashioned. Ilikuwa inaambiwa watu wa huko, sisi sasa tumeendelea, hatuna vitu kama hizo, lakini original food ndio ya Mungu na hajatoa chakula kingine. Na nyimbo sio chakula ya kiroho. Haleluya. Maombi si chakula ya kiroho. Chakula ya kiroho ni yeah, the word of God is meat. It is bread. Sasa watu wameacha kuhubiri neno, wanahubiri history. Wahubiri wakisimama kama hapa kuhubiri, unasikia akisema let me quote Isaac Newton. Hiyo sio chakula. Hiyo ni information. Amen. Na hayo chakula ya kiroho inataka mtu ambaye ako na njaa. Na watu hawana njaa, wameangalia social media. Amen. Wameangalia dance. Na dance si chakula. Ni entertainment. Leo nilienda kwa mkutano mwingine mkubwa nikaambia watu kama haujawahi kuangalia pornography inua mkono. Hakuna mkono iliinuliwa. Sasa mpaka nikawauliza swali la pili. Ya mwisho uliangalia nini? Ndio niweze kujua kama nitaendelea mahubiri ama nisitishia hapa. Maana naye huyo ni chakula kingine ambaye ni baya, ni poisonous food ambaye mtu amekula. Na mwanaume ambaye anaangalia hizo vitu hawezi kutosheka na bibi yake. Maana wale watu wanafanya hivyo wako kwa biashara kubwa. Niulize hiyo swali hapa. Nimeona kisho. Alinunua hii kanisa na damu yake mwenyewe. Kwa hivyo tuwe waangalizi. Waangalizi wa kanisa ni kuangalia kanisa inakula nini. Haya washirika wamekuja ndio kama uso yao ni bored, kwa hivyo wameshiba. Lakini ile kitu wamekula ni poison. What will I do? Your poison itoke wakule chakula cha kweli. That's the story. Na mtu akikula poison ya kiroho kupitia kwa masikio, hawezi kukaa na mke wake kwa muda mrefu. Hawezi kukaa na mwana yake kwa muda. Hata ngojeka. Hata ingiwa na mapepo.
Usiku atanyongwa na mashaitani. Kwa sababu ya ile chakula amekula, ni chakula zinaleta mashaitani. Kule kwetu nyumbani kuna chakula kingine ilikuwa inaitwa mahuruki ya Steven. Mahuruki ni majani mengine ukikula unapiga duru nyingi sana kwa nyumba na unatokea nje na unataka kutoa nguo zote. Na bado inamea kila mahali mpaka nyumbani huko. Sasa familia nyingine neighbors walipata unga ya ugali wakakosa boga. Yule walituma alishuna hizo vitu. Aliwapikia zilikuwa zinametameta kama nini. Tuliona wametokea wanasema kujane. Watu wanatoa nguo ni chakula. Hata hii watu sasa unaona wanafaa vibaya ni ile chakula wamekula. Kuna chakula unaweza kukula inafanana na chakula mzuri lakini ni magorokia. Inakufanya kichwa hiyo baya. Unatoa nguo. Unatembea tumbo ikiwa nje. Unapiga picha tumbo, unatutumia kwa internet. Mimi nikifungua social media asubuhi naona tumbo yako imenimulika kama tosi. Na ni ile chakula unakula si chakula mzuri, umeharibika sasa unaniharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zamani hatukujua mwanamke akiwa na mimba anakaaje. Ni hawa wanatutumia picha. Wanatoa tumbo yote nje wanapiga hata sijui wanapigaje. Alafu sasa hiyo chakula ndio wamefidi watu. Ndio unaona sasa ndoa zimeteketizika. Ndio ulisikia majenzi wakisema wanaogopa sijui vitu viwili. Na moja ilikuwa kuolewa na kuoa. Wanakuogopa sana maana haishikiki. Ni nini? Kulingana na ile chakula mnakula, ukioa utatupa tubuke. Ukiolewa utatupa. Lazima tuache machakula mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haya mstari wa 29 unasema najua mimi ya kuwa baada ya